sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumapili. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Taji la kifalme la msanii Notorious Big na bora za mapenzi za Tupac Shakur kuuzwa katika mnada. Ni mnada mkubwa kabisa ambao baadhi ya vitu vya marehemu hawa basi vitauzwa. Pazia ligi kuu kufunguliwa leo. Ni kwamba leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 ni siku pekee ambayo ligi kuu inaanza rasmi kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Simba Sport Club yatambulisha CEO mpya. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kumtambulisha afisa mtendaji mkuu kwa msimu huu. Tume yaundwa kuibiwa kwa kombe la AFCON. Baada ya kombe la AFCON kuibiwa, basi kuna tume maalum ambayo imeundwa kufuatilia swala hili. Gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kinondoni yafuzu 16 Ndondo Cup, ni habari za michezo hizi. AY anaogesha miaka 20 ya Red JD. Pazia ligi kuu kufunguliwa leo. Kama kawaida, leo tarehe 6 mwezi wa 9 ligi kuu inaanza rasmi kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Simba yapata mtendaji mpya. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kupata CEO mpya kwa pale Simba. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mason aponda usajili Van Beek Man United. Ni kwamba Mason ameweza kuponda usajili ambao Manchester United inataka kufanya kwa kumsajili mchezaji Van Beek. Twende kazi, timu 12 kuanza kuvuna zilivyopanda VPL, ikianza mikiki yake leo. Ni kwamba ligi kuu inaanza rasmi leo na timu 12 zitakuwa uwanjani kupambana. Mwanamke amlisi Senzo Simba. Huyu ni mlisi wa Senzo pale Simba. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Kai Havertz katua darajani. Ni kwamba Kai Havertz ametua rasmi pale Chelsea. Imeisha hiyo, watoto wake wambakiza Messi New Camp. Ni kwamba moja sababu kubwa kabisa ya Messi kubaki pale New Camp au Barcelona ni kwamba watoto wake, familia yake, pia babake wamechangia sana kubaki pale New Camp au Barcelona. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Mpo, huyu sasa ndo kiboko yenu. Habari hii inahusu klabu ya Simba ambayo imeweza kumtambulisha rasmi CEO mpya pale Simba. Kwa habari zaidi kwamba 2016 mwaka ambao Barbara alianza kazi Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo CEO mpya huyu wa Simba alianza kazi rasmi mwaka 2016 akiwa kama mfanyakazi wa Mo Dewji Foundation. Hasa ukishuka sehemu ya chini hapa kuna habari zifuatazo. Haya, mjiandae, Carlos kaanza mavitu. Mashuti yake mazoezini, makipa wanagwaya. Misosi yake inapikwa na mpishi special. Moja ya kipaji kubwa kabisa cha mchezaji Carlos ni kwamba ana mashuti makali. Pia yuko vizuri sana kwenye masuala mazima ya kupiga kona. Kona zake hazipimiki kabisa. Ukisoma zenu ambia ligi kuu bara, leo Jumapili ni Hefu vs Simba. Wakati huo kuna mechi kati ya Yanga na Tanzania Prison siku ya leo. Wakati huo ligi kuu inafunguliwa. Simba ya saka rekodi mpya. Ni kwamba klabu ya Simba imepania kuweka rekodi nyingine kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021. Ishu ya Messi baka iko hivi. Ni kwamba gazeta Mwanaspoti limekuchambulia mambo mengi kuhusiana na swala zima la mchezaji Messi. Hasa pale juu kabisa pale unaambia VPL leo ni Namungo vs Costa, ni mechi ya saa 8 kamili mchana. LeBron Davis vs Harden Westbrook. Kwa habari hii inahusu masuala mazima ya mchezo wa kikapu au basketball. Gazeti la Sport Extra kuna habari zifuatazo. Unaambiwa ndani kuna toleo maalum ligi kuu bara 2020-2021. Ni kwamba ndani ya gazeti hili utapata toleo maalum kabisa kuhusiana na ligi kuu kwa mwaka 2020-2021. Messi na baki Barcelona. Messi kaweka msimamo kwamba anaendelea kubaki pale pale Barcelona. Simba tupeni kombe mapema. Ni kwamba klabu ya Simba imesema kwamba kama inawezekana wakabidhiwe kombe mapema kabisa kwa sababu wako safi na wamejipanga kweli kweli. Mitambo imewashwa. Habari hii inazihusu klabu za Simba na Yanga na nyingine nyingi kabisa ambazo zitashiriki ligi kuu kwa mwaka 2020-2021. Azam FC tunawashangaza.
Yanga tulieni, ubingwa wetu. Kila klabu inaonyesha tambo zake kwa klabu nyenzake. Ni kwamba Yanga imesema kwamba ubingwa ni wao kwa msimu huu. Zlatko, subilini Yanga ya mataji. Huyu ni kocha wa Yanga ambaye amesema kwamba waisubiri Yanga ya mataji. Morrison ameshindikana. Chama gari limewaka. Ni kwamba Morrison anazidi kutisha pale Simba. Wakati huo Chama anaendelea kukiwasha kweli kweli pale Msimbazi. Modeweji amtangaza mlisi wa Senzo Simba. Ni kwamba mwenyekiti wa kurugenzi ya bodi ya watendaji pale Simba, Modeweji, amemtangaza rasmi mlisi wa Senzo ambaye kwa sasa ndo CEO mpya kwa pale Simba. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kikukomenti, pia kushare na kutani on notification. Asante na karibu tena.